Tuelekee pwani, ila tunasalia na masuala ya uhalifu ambapo polisi wamewatia mbaroni watu wengine watatu wanaodaiwa kuhusika na utekaji nyara wa mwanamke raia wa Italia huko Chakama Malindi, kaunti ya Kilifi. Hii inaongeza idadi ya waliotiwa mbaroni kufikia 20. Inspekta jenerali wa polisi Joseph Boynet amesema kuwa idara ya polisi inaendelea kumsaka muitaliano huyo Silvia Constanca Romano mwenye umri wa miaka 23 na ambaye ni mwanafunzi aliyetekwa nyara na watu waliokuwa wamebeba bunduki aina ya AK-47. Alikuwa chumbani mwake majambazi hao walipomvamia na kuwapiga risasi watu wengine watano wakiwemo watoto wawili. We have 17 people in custody. We have further arrested 3 other persons whom we consider as persons of interest to these investigations. They have given us very valuable information which has gone to assist the ongoing operation to trace and rescue the lady who was abducted by unknown persons.